zilianzia kama fununi kuhusiana naye Diamond Platnumz akiwa na msanii ambaye ameweza kusainiwa kwa lebo yake ya Wasafi ambaye anafahamika kama Zuchu. Na tuliweza kuona au wili waliweza kuenda date pamoja. Na tuliweza kuona kwamba kunazo mixed reaction kuhusiana na mafans wake Diamond Platnumz, wakiweza kusema kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi akiwa naye msanii Zuchu. Na mwisho wa siku tuliweza kuona kwamba Diamond Platnumz aliweza kukimya kuhusiana na hilo, tukaweza kuona kwamba naye Zuchu aliweza kukana kabisa. Lakini kunayo post ambayo Rayvanny aliweza kuieka akiweza kusema shemeji ya klafu akaweza kumtag Zuchu. Lakini ukaweza kupata kwamba watu hawajaweza kufahamu kana kwamba ni ukweli au wili wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini kunaye jamaa moja yatokea pale Tanzania ambaye anafahamika kama Juma Lokole, ameweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz akiwa naye Zuchu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, na wamekuwa kwenye haya mahusiano ya kimapenzi kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Na aliweza kusema kwamba Zuchu hajamnyang'anya mtu bwana. Mara ya mwisho Diamond Platnumz alikuwa na msanii Tanasha Dona. Kwa hivyo imeweza kukua ni wazi kwamba msanii Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi akiwa naye Zuchu. Ebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.